Wakati ambapo kwamba baba alikufa, nilikuwa mtoto mdogo. Na ndugu wangu huyu alitumia nafasi hiyo, akanyakua sehemu kubwa sana. Mimi si shamba hapa, mimi niko na shamba kidogo. Ndugu wangu aligawa shamba kubwa, mimi nikawaachiwa tu nafasi kidogo tu. Sasa ndugu yangu ametumia hiyo nafasi, ndiye anataka hata kutumia mpaka saa hii kunidhulumu mimi. Na hiyo mimi siwezi kukubali. Sasa mimi maneno ya kunikalia mko vikao kila wakati mimi sitakubali. Ah, chokolete hiyo. Yaani budi si ndimi sio bona siri siri kuiwe. Na tena bwana chema, hii kitu ambayo kwamba wananiwekea kwamba tu wao siji nyongeza. Mimi unajua nilichekwa sana. Hata wewe unajua kwa hii kijiji yote mzima. Nilikuwa nachekwa sana. Ya kwamba mimi siji mkumba, mimi sizai, mimi siji. Lakini sahi mimi nimeweka bibi yangu ni mjamzito. Na mimi sitaki mtu hata aongee kuhusu mambo ya mwanamke wangu. Wafula yeye alikuwa mtoto mdogo. Amekaa na yule mwanamke Nairobi amekuja naye. Au alikuwa aliwahi kupeana ujauzito yote. Alikuja akiwa mburi. Mimi nimepeana ujauzito. Sasa ni mjamzito. Alafu mnakuja hapa ya kwamba mtaka kuchezea. Mimi mtu sitaka aongee kuhusiana maneno ya yule mwanamke. Amebeba ujauzito yangu. Ndio ndio kae kwa ila bwana. Niongeza. Eh. Na hule bula sana. Niko wihomba homba anoko si narekele sabulai. Sasa yuko hivi, nyongesa. Umejigamba gamba hapa kwamba umekaribia mimi kwa miaka. Mimi nakushinda kwa miaka. Manda leo kwa unajua. Jua hivyo. Pili, mimi chama mwenye kitu huko. Vile ngamba nakushindia viwili. Kwa hivyo unipa hapa heshima yangu. Sawa sawa. Mimi kama mwenyekiti overall chairperson muhole inefwe. Na nikishaamua mimi nikiwa juu hata mpaka chini hiyo ambayo inafanya inafuatwa. Kwa hivyo hii aibu yote kutondolea sisi. Sababu umekasema kwamba huyo bibi ni wako, unakaa na yeye umembe ujauzito na kadhalika. Kwamba kwamba. Sijui kama ana kweli wao holori na mweta na ukako. Mimi nasema hivi. Mapema sana alfajiri na mapema rauka na mama kwako bibi yako ufanye nini bache uende hapo chairman wale cha tai sana ponge nini sana hapa nani wewe uja tai sana chairman rekesha kwanza haya mali ukishaenda mbali huko hata hapa nyuma unaweza ongea mama mazuri kwamba alienda tukampata mtoto nafaa kazi wewe mimi bache wewe chairman siji chairman ya ukoo wa Maya. Mimi naona kama huko unaelekeza maneno vizuri. Sasa nyongeza. Nitoka hapa kabisa ya kwamba nimetoka hapa nimeenda. Niwache shamba yangu. Alafu nikirudi nikuje nipate ya kwamba walubenga amenyakua shamba yangu kwa hata mwili kidogo. Walubenga nilikunyang'anya wapi shamba? Wewe kanari kumwenyeo. Bwana chema. Sikanyalika nata. Ukweli siwezi kutoka hapa. Nikitoka hapa ukweli hiyo itakuwa huenda ni kifo ndio imenitoa.
Mimi shamba yangu nitapigania mpaka dakika ya mwisho. Senda hukumu kunda kwa seta. Siwezi kuacha wala kunda. Hapana. Mimi naona. Mmekaa nyinyi, si ndio? Na walubenga hapa. Mmeelewana sijatu acha tutimue nyongeza aende. Tunyakue shamba. Hiyo ni ndoto kwenu mnaota. Mimi sitakubali mchezo kama hiyo. Kaa kwa yako hiyo shamba. Mimi nimeridhika na shamba yangu hiyo. Na kama unataka tugawe upya, tugawe saa hii. Tugawe nini upya? Eh, tugawe hiyo shamba saa hii. Akili yako mbofu hiyo inaenda. Kugawa nini upya? Haiwezekani. Bwana Chema. Kere sio bwana. Juice nilikuwa nasema ni kugawie kidogo. Wewe ukaringa. Wewe kwenda bwana. Hiyo mpango hiyo bwana Chema na nimetoka. Nisije nikasikia neno tena kwangu mnakimbia kwangu kao. Wewe kwenda bwana. Kocha ni wakarebe. Aya, Chema seno miraho. Chema. Nemire ndu mtu wa makumuru atambali chuno kumuru yino. Sanyale kana ta. Oyino. Omuntu akamaliza ino. Haya ndoka kherekano. Hii mchao atawezekana nilikwambia mborera. Na mahali ni mwafuna. Chema. Oyino kwenye kukuthinja msi. Chema. Na wewe chama nikaa kama mwanaume. Bana mtu kuja kutichatia nyi watu wanaume. Mama na murie. Efu baba kasuku murie mwezi maze chimu murie. Kwendeni huko. Chama nike mbona? Niongeza sasa kuliko mara bure ite. Marcelin. Yaani uholira sasa kama kwa keli koloba niko holira na mwe. Wazo nolo la kama kwanika mlamwe nyongeza kakola kama kama leo roba kulira eh hi nikolo banga kwa mlangira kuriyo ngara kubole eh madaka abere kali ngali umbolero ngaza ka bebe kusa nyongeza kalimire chiro paka ka ko kai eh nyongeza na mumanya eh sorry no maholi ni alivi na flies huilisha huilisha alisha omunda kubali ukitoka ukikala ini yangu nitakuua uingie kwa udongo olobe kulira na moroba huilisha mwezeze mwamu bone no lakini kola agundo kwa mfunyaka Nyongeza sasa kufuni hapa. Chama ni. Sasa hiyo kidogo pia hawezi wacha waluvenga wauze ama akule. Naona sarana na hubera waluvengo kana akuze kumukunda kuna maere sababu bana bewe ni okali no mwana anota. Sasa nola buna mure bantu mukunda si. Hakunda hakeke kano. Aluma sali hahena ho sarura mota muhakushie. Ndiro ndikola abundu kabola chama ni ali chama. Wabona anga nga bantu banja kanga sanga no mwana ta. Sasa hiyo ola abundu wesunga na nende bantu bantu. Atoka kwa line yangu bure utaona. Kulala kola riena chama ngali. Kwa muche Huber as a room has no mana, oh mana, or else where can I very quit? Home which has a little sarred and gomhasi, sarsalat, like in no canyon room has come as a little man, like in the room has well swap, and no man is well swap, like in a query at some moving at Malacamo canoe. Waffle. Carbonum has been at some more money in a salvana, Wafraca Colari. Eh? Alamuranga and I say, Namuem, papa. Did I mean to my novels? Kama ni wose mukaswala taimara wichana mara rawa kunuli okero wa flaira ulari no akura siri sa si nyanga so mukaswala ene no lelela wa flaira kale ko mukaswala kama mukaswala yo sani omrera eh no mwalo ba kujunga wa flaira kana ale ho muhana wa fikita na mara che mulani de ku hasu ko ke ndaro mwa ko mwana wa fikita mungu mno nda kula kama ni mwana manyo ngesa kare re kama kwa mungu sio kula ndiye na wa flaira kama mwatu ya ho kwanza mwali nda ndise mwali za nyo nani wa flomu hasi hanguta wa flomu mukaswala mulozi Na nini? Okendo riena. Hule homo anomu titi na ino. Hule timu. Isi kangalimu na manyo kaza kare ni chitabu mungu mnuo nguruwa kulandi. Isi nguruwa kulandi. Okendo riena avo barumihira nga kamalesi. Kari isi homo anayo kamalesi. Naona huru siya homo anayo humu hasuyo. Mwaka ketu. Marisadina. Nde hilebi hindi vyase huru anda. Hei nje chingo hokane chimane na mwichi inyuni. Nje na anuri. Aya hule. Apa, wewe ni mgonjwa mama lagi? Kaya chama ni kari. Sendo alata, chime chira njoo na ngako. Chime chama ni chiri? Chime ni chira njoo na ngako chichene, sana nda mumiro zinda ula ngako rafu. Apa homo hoi chana mwa? Mama sivyo kaya homata.
Dizi manili ya ndinari wako ulo ndakala niende mulamwa. Eh. Nasikia uchungu sana. Marangali, kama wakawa nyongesa, ni mambo ya aibu. Ni okenda kusaka mina ukonge. Mm-hmm. Hana mokenda neje nandi. Na vilo nyongesa chana. Na hapa rikumuli yangu, kumweka. Hapa ba achile ngo halumi likuroba na mwe. Mulamwa, si chiki mkula mwria nyongesa uye. Nyongesa si chiki nisi. Auya chawai. Baka ba ubuza nendo mukaswa kaka mamu ibafu barra bache. Mimi nyongeso yino yame kichwa kene ngumu sana kama mawe ndio. Nyongeso kaza na sababu ndio mwendo mama. Hey. Asiki maneno ambayo tumesema hapa jana. Chama ni kakuborera ndio. Wewe wakolorie, wakona ngabane bamucha. Orora kulai ni yewe. Sika kakuborera ndio. Na kama unaendelea utaona. Line gani yake hii? Hata ifoko koro. Waje mchezaji kutishitisha watu hiyo. You go by the Babu, the Sheriff Savan. And you are the moon to the moon to the moon. Colombo, Chaman, Malkena, Kuyaka, Kumanako, Mundi, no Musiano, Korea. The Kajan to the message of Mamba Jan. Yay, in Guinea, last year, the Musomeco Yumba. You want Yes. Eh? Why, Jen, get in there? At this, I am very confused, my name, Fula, Canyon, Gessa, Wolubing, and Melco. I'm very confused. I'm going to go to the house. Unaona siku hizi haongei ongei akiulizia huyo mwanamke saa ya akili zake zote ziko kwako. Sasa wewe endelea tu hivyo. Sasa nataka uchukue kuni uende mchemshie bwana yako maji ya kuoga. Alafu hiyo miroo na hiyo mrenda. Si unajua anapenda. Uende utengeneze vizuri akienda kuoga kitoka huko wewe. Umeandaa chakula kule mapema. Alafu siku hizi pia alikuwa amekataa kulala na mimi. Sikuza nalala na mimi. Ananishika tu. Anasikiza kama anapiga teke. Umefanya vile nimekuambia. Umechemsha maji, ameoga. Ameshakula. Ameshakula, nimemfanyia kila kitu. Anafanya nini? Saizi kuna simu, kuna vitu anatuma kwa simu hapo hivyo. Tunaona, dawa ya ndoa ndo hii. Si kutumia madawa, wende madawa ndo bwana akupenda, hapana. Dawa ni ile kukua mvumilivu. Unapikia bwana yako mapema, anakula. Akikuhitaji anataka maji ya kunywa, unakuwa karibu unampea. Chenye anataka unampea. Hakuna kumpigia makelele. Bwana sio kupiga makelele saa yote mdomo. Bwana unambembeleza. Hiyo ndo maisha ya ndoa. So unaona imefanya paka amesahau huyo mwanamke mzee. Akili yote kwako. Asante. Alafu anti. Ni wanataka ni kushukuru. Karibu. Na kushukuru kabisa. Karibu. Asante sana. Wewe ndio umefanya sehemu kwa na wafula. Wafula ananipenda. Ananipenda ni kama kumekuba zinatoka kwa shimo. Nafurahi kusikia hiyo. Nashukuru kabisa. Karibu. Alafu. Nilikuwa na jambo nilikuwa nataka nikujulishe. Nijulishe jambo gani hiyo? Nijulishe. Nilikuwa nataka niende nifanyie mtoto wangu shopping. Shopping ya vitu kama gani hizo? Vitu kama shawl, nguo ya mtoto, besheni, poti.
msichana wangu acha tu ni kwa advice. Unaona sisi kwa kimila yetu hatufanyingi hizo vitu. Uwezi chonga miti kabla ujaona nyama. Sasa wewe usiwe na wasiwasi, usiwe na haraka. Si pesa uko nazo tu hapo. Wacha mtoto azaliwe. Alafu shopping watanunua kila kitu. Utaenda shopping utafanya kila chenye unataka. Usijali. Kwa sahi chenye na kwa advice, enda ndani. Mzee wako anaweza kuwa anakuhitaji na wewe uko hapa.